Attention, attention. It's almost my birthday month and I'm so excited. So very, very excited. But anyway, you are watching Why in the Morning, in particular on channel Y254. My name is Valentine, or at Color Me Val. And you can interact with us or find us or just basically kwa tu apo kwa yo maeneo yetu pale kwa mtandao. That is Y254 with Facebook, Y254 channel on X, Y254 underscore channel on the gram, of course, and Threads, YouTube, and them. And I'm not alone in studio. Yes. Meanwhile, standing in for at Gresha Maingi is one gentleman. Hello, Kweda. How are you? How are you? Fine, thank you. Guy, kumbe mnakuwa mnanipenda hivyo. Sana, by the way. Kama Kweda. By the way, birthday yako ni when? Zinanikuwa karibu kuambia you are my twinie. Ah, you are my twinie, imagine. Walai. Mimi ni wa December. Yani? Hapa tu. You are my twinie, wewe ni my katwinie hivi. Who brought this one here? Nyeke. Benjamin, come collect your specimen. No, wait. Uh-huh. Kwani wewe? Mimi najua watu wamezaliwa kutoka sasa ni next month ama ni this month. Uh-huh. What is sasa? We are twins. We are twins. Ah, we are twins. Okay. Ah, nakaa umeboeka na ulizaliwa hizi miezi. Ah, makosa. Ah, wewe ndio. Kwanza wenye walianza sijui January. Hata wana adabu. Never. Ah, wao washana nao. Washana nao, lakini hi drum here. Yeah. Haros watu kwa muta. Yes, they call me a deprop. Hey, Kamau. Zote ni zaagu, lakini ukaniita Kamau ka Gen Z. Sikuizi najitaka Kamau ka Gen Z. Wow. Kamau ka Gen Z. Kamau ka Gen Z. Yes, Kamau ka Gen Z. Alright. Form ni gani lakini? Mi sina, labda unipe by the way. Uka true? Ni I'm just around. Ay, I am here. You are here? Mm. Ah, nimekuja. Sasa venye mi si Gen Z, utanifunza funza tutabia tuwa Gen Z. Wewe ni milenio? Kidogo. Si sana. Wewe ni milenio Gen Z? Yani kare kana kuwa ka split. Hai, wewe milenio. Hakuna mambo mingi. Usijite hapa. Sasa si ndio umelete hii topic nyingine swali yeye ndio ameniambia niko split. Sasa tena ndaniambia ni Gen Z tunajijua. Gen Z tunajijua. Usiforce. What are you trying to say? What are you trying to say? Umegoga goga tu miaka. Talk to me direct. Umegoga goga tu miaka. But it's okay guys. It's a privilege. It's a privilege. Wewe hujui kama utafika miaka yangu shwali. Eh? Wewe. Eja niambie. Salimia anti wa mado. Hi anti wa mado. Haros. Wewe kwanza ni unataka kumfikia vizuri. Mhm. Rada rada sasa niko hapa. Wewe acha nikwambie kwanza. First thing is first. Umeona His Excellency our President venye amechanganyikiwa na Shaquille O'Neal. 411 inaitwa 411. Acha nikufunze 411. Sorry. Fill my cup. 411. Mike. 411. He? Umesikia? Shangitakashon Mr. France. Enye kwa gekwa jata mini gekwa praise. Ah, pulo. Ah, pulo. Kidogo. Hey. Lakini najua. Ai, lakini wewe kwani kuna tofauti wewe na huyo mwingine. Unajua kuna time nimekuwa hapa umenichanganya hivyo. Mimi. Mr. France. Aki aliona hakuna kitu anasikia. You know what, guys? I think we need a translator, sasa. Juni, kama asiwe. It was so interesting. Because ali behave vile tu ninge behave. Wow. Tumia Kiswahili, if you know. Tumia do Kiswahili. Now that you have said like that, wacha nilisema hii wiki mzima ni mimi na watu wa Arsenal. Good morning. How are you? Okay, sika ni kuta. Wakina lonely at the top. No. Cheki. Tusianze hapo. Wewe ni fanu. Ilikuwa poa, yani ilikuwa imeenda tu poa. Sasa vile umefika hapo, nimeanza enda. I can go. Ukianza hapo mimi nitaenda. Tulikuwa sawa. By the way, we are good. Nini atakuwa? Lonely at the top. Okay, tusha move on. Sasa unataka kushinda umeturudisha hapo hapo. You and your hot pass. Let us meet next season. Tupatane next season talking about here. Eh, dare kucheka. Mimi kama bado watu wa Chelsea wako bado. Ah, mimi tuko sawa. Ngeka bado watu wa Chelsea bado wako. Mimi niko sawa. Chakua kuu. Na wacheni na sisi. By the way, I'm getting offended. Nimeweza kuwa temperamental kama ya Moses. Nimeweza kuwa temperamental. Nimeweza fanya kitendo. Yay! Guy. That was a bonus. Sipa na joko karibu mimi na yeye. Tuachane na hiyo by the way. Nimesikia vizuri sana by the way. Nimesikia vizuri sana. Tuachane na hiyo. Let us focus with whatever we have now. Unajua nani ameokoka? Michelle Ndolani. Nimeona by the way. Yeah. Michelle, sasa form ni nini? Ehe.
Yesu. Yes, exactly. From Yesu. All right. In other news, kama unaweza kubali nikupe nipe sasa. Leta, leta sasa. Ah, nipe. Vile nimekufunza 411. 411. Fill my cup. Niambie. Ni hivyo. Okay, sawa. President Ruto and Eddie Butita meet American television host Steve Harvey, who mwenye kwangi na nywele. The bald girl. Yeah, during a tour of the Tyler Perry Studios in Atlanta, Georgia. My question is, Eddie Butita alifika hapo saa ngapi? To me nilikuwa najua itinerary ya president ilikuwa aende. Butita alifika huko saa ngapi? Butita was going with the president. He was going. Oh my God. Wow. Bila kuambia kama kuna nyota imeng'aa kwa mtu ni huyo. Amen. Ah, yeah. Amen. Eddie Butita. Mm. Kate actress. Ah, please. Haki ni abiani mnaombaka mkiwa umeangalia side gani? By the way, of the mountain. What? Hey, he's doing it. Yani, oh my God. Yani from just a comedian, yani unaona walahi. Hmm. Taenda kupiga jokes na huko juu. Hey. Wow. Sijuika umeona Anasto tu wewe. Uh-huh. By the way, he deserved it. Nimeona two clips. So, sijawahi ona episode mzima. Oh, guy, ona prof kidogo akufe. Sorry. That is so offensive. Sorry. Nika kusupport Man City na ujui pile hata mmoja. Yani, how can you say that ujui ona nimi? First of all, wenye anashinda kiambia Man City congratulations. Sijinaambia tu congratulations. Na mnajua tu Haaland. Be serious with your lives. Lakini, auja yona? Nimona two clips. But anyele, that's why you're a millennial. Wow. That's why you're don't be like that. Iyo ni a guy. Auja yona? Sasa ni nini tena? Uendelea. Just that. Like the more tunaendelea, the more unanikasirisha. The more unanifanya nikuwe tempera. Temperamento. Gosh. Gine? Gosh. Bring it. Fill my cup, tafadhali. All right, sawa. Ni chatafuta. I will. Okay, hata ndio hii. Michelle Ntalami announces she is now born again. Yeah. We? Ni kusome hii paragraph. Ni refu? Sana. Ni ya kizungu? Yeah. Sai tunaogopa kizungu. Ni ya kizungu? Is it for English? It is very for English. Ai, look at tu. Wacha tu tuachane tu nayo hapo, si ndio? Yeah. Yes. Yeah. Mm. Okay. We, yenyewe ni kizungu mingi. Hata nimejaribu kutafuta place yenye prof atasikia offense. Unajua siku hizi ukini flabagastra maneno, ukini flabagastra na maneno mimi kwisha, I'm outed. That is not how you use this. That word. That ni sawa. Flabba whatever. Outed. That's not how you use outed. Aya mtoto Eminem ameolewa. Wow. Yeah. Congratulations. Mi hata sikuwa najua mimi. Yaani huyu mwenye tulikuwa tena heli. Ni huyu. Yaani wewe nimezeeka. Huyu ame si kama nilikuwa alive. No, si who is admitting that no, millennial. Bwana is Gen true. Gen Z. Sasa hata ni generation ile nyingine. Inaitwa aje? Ni X ama WX? Sasa ni nini tena shwali? Kama unasema umezeeka juu ya Eminem, sasa nani hayo? Tu kama najua hii ngoma na heli alikuwa mdogo akiimbiwa. Na sasa hii anaolewa. Na sasa hii ndio huyo. Ametoka. Ametoka soko. I wonder. By the way, talking about that. Unajua kuna mtu nimesikia ati yeye aliachana na mtu wake. Aliachana na mtu wake mwenye alikuwa na yeye. Ati kwa sababu alikataa ku reveal bank account yake. So Valentine ndio atakulia tena nataka nikuulize wewe. Sasa ukidate lazima ushinde umeitisha bank account. Ati ujue balance. Ndio wana if you're dating a broke nigga. Wow. Wow, I don't know what I'm supposed to be surprised with, the question or the reactions on the ground. Zote. First of all, kuoa, like husband and wife. No, not husband and wife, like we are dating. Uh-huh. Wewe ni my fiance, yes, we've been doing whatever, hizi vitu zinafanyago na watu wakubwa, you see. Umeeka pete. Kukula. Umeeka pete. Usiku unafikiria vitu zingine, wacha na pete. Like tuko tu, yani tuko in... Okay, talking si tushapita. Mm-hmm. Tushapita hizo vitu zingine zote. But now kuna vile sasa imefika mahali naona hapana, mimi I need to see your bank account. Ndio nataka kuona, nini yako. Sasa okay, my question I'm asking very many times kama amenioa ama tume hajakuoa bado jaleo. So why do I want to know is sasa sidi hiyo swali. Sasa kuna mtu amesema that anataka kuona bank account. Vile mtu wake alikataa kumuonesha bank account akasema you know what? We are done. Let us call it a day. Oh, let us call it a date.
How utani mimi utani ninie na uja na uja so this whole, okay, I'm trying to understand ni vile pesa ilikuwa ni mingi ama she's being taken care of sasa anataka tu kuona like, account balance like ata, sex, like anataka tu like you see vile mnasema you cannot date a broke nigga mimi sasa siyuko hiyo shule but okay hivyo ndivyo kuna semago hey, mimi mtu hata ana hata nini mimi siwezi mudate hana pesa nika uko na zako unakuja tu hadisia wow you see mm-hmm. Ati mimi siwezi date mtu broke so sasa juu hataki sasa hataki kudanganywa unajua mm-hmm. Unaweza kulikopa ndio mm-hmm. Kuja kunipeleka hii date so anataka kuona bank account ya huyu mtu but unajua hiyo pia tunaweza danganya aje au kwa nini unaweza jidanganya na si unaomba tu loan Schwab hapo unaiweka hapo inakaa miezi kama 2 3 but sasa alafu would you expect such a question in a date ati we by the way hebu maji mnakula alafu unasikia by the way si inaonesha bank account but si mimi naona kulikuwa na katiga mahali I want to know what happened like what was the conversation no the conversation before? Was we were eating we were doing whatever at the out of the room sasa si usikize kwa nanike si mimi nakwambia carnival raja are you telling me 411 story ni yako fill my cup yeah, exactly let me fill your cup sasa si nile tunakula we are eating ni hao gimnofu nini mahamri mapacha so kwa hii conversation sasa unajua ni zile za oko worth net worth ndio just hizi mpaka mko na interview net worth what is your net worth ndio nisikwe naingia kwa broke nini a broke broken whatever bank account so hizo conversation by the way uko na ngapi kwa account mhm wewe ungeuliza ungesema nakwambia why sasa si let us enjoy whatever the moment so tu malize kukula alafu baadaye ndo ninaweza kuuliza mali but nini bank account unataka kujua nini si wewe unaitisha na kupea Kenya unataka of which really mimi personally si mimi unani point okay so unajua it is a practical example kwa hapa the question na unaulizaje sasa wewe uko hapa wewe unaweza taka kujua bank account ya mtu wako I don't really understand why sio lazima si ndio mtu akitaka kusikia kitu kama hiyo what I am thinking yeah. In my time of life kwa hii dunia ni anatafuta stability so okay. Something like money kitambo unaona kitambo hatakuwa tuna date venye ama the dating scene kitambo na or what I hear kitambo just kwa na date kitambo mimi na date nikiwa mtu mkubwa nianza ku date nikiwa mtu mkubwa so the date is then and now is very different so I think Kenya watu wanafikiria ni money equals stability okay so I'm assuming that's why aliuliza so maybe I naona future na mtu maybe kama ni sisi mimi naona future na wewe so I'm trying to understand are you stable enough like will you be able to take care of me even ndio naona nafikiria that's why I'm assuming she's okay. Going sasa, but sasa juu nilikataa kuonesha but hivyo tu ati unapata goja unapata kila kitu yenye unataka si ndio I'm trying my best si ndio to keep you in the best way possible siwezi taka uende mahali na hiyo sasa bank account yangu ni yani unataka kuona na juu nimekataa sasa unataka kuniambia utaniacha I've been giving you the anyway huwa mnasahau yani the whole time tumekuwa na wewe unasahau juu ya huyu dakika tuili hapa tumekuwa na wewe. Anyway, 411 gine. Ehe, feel my cup. Oh my god, unakumbuka wale siblings? Wow, Obina. Umeona hiyo story? Wenye walikuwa kwa Obina. Ni sasa hivi sasa walitokea na ka video kingine. Now because you have now started you have mumekataa kutu support, do you know? Ameamua that wata nini? Watafungua fan page. Eh? Only fans. Mumekata kuwa support sasa what do we do see okay tulikuwa tunawa support why though na nini sasa now that was the comment section wallahi nilienda kusoma comment we just squeeze the comment section inakuwa tamu kuliko the content itself content guy wow okay let's give them context so this particular wape sijui nisema ni these two people wacha ni waite hivyo these two people were on a particular interview with someone called Obina and the reason why they went viral or trended for a bit is because these two individuals are in a relationship but later discovered that they are brother and sister yes so they are calling themselves you are biologically not a normal, so they are saying they are not a normal couple so they are not a normal couple yeah they are not but it is true they are not yeah
they're not normal. Okay, sawa. And that's now the tagline, like you and your, what is making them stand out. Yeah, so sasa sahi juu juzi sijui wametengeneza mpaka niliona tu mahali tu yani kwa accounts zao wamesimama tena vile tu walisimama mara ya kwanza ni nini vile tu walisimama mara ya kwanza now they want to be supported. How? As in what? No, what? No, wanataka kusupport. Si mmekataa kuwa support. Hamuwatumii gifts, hamuwapei kakitu. Oh. Yeah. So they want an only fan page. Okay, this is on a particular platform like TikTok. Yeah, hizo vitu zote. Sasa unajua mmekataa kuwa support, hamuwatumii kakitu. Unajua wanataka kukuishi the life. You see? According to whatever I understood with the video. Why? Msaidia ni wache. Wacha ni kuacha ba celebrity wenyu hivo. Muna tuacha hivo wae. Tunapitia ngumu na mko hapa. Wow. Okay, all right. Apo sasa mtanipatia thoughts zenu because that is a little bit hard for me to process. So they said that I'm a support. Oh. Yeah, so they want to open up a fan page. Yenye sasa ni only fan watakuwa. So, see, this way, let's get this straight. Kuna mahali inaitwa OnlyFans. Si unafungua like kama page yenye. Kuna mahali inaitwa, unaona venye kuna TikTok, kuna Instagram, kuna mahali inaitwa OnlyFans. So, si hapo. Si hapo, like, nizi okay, platforms okay. Zingine. Sawa. Oh, uliku unaona ni kama kuna app ingine. Unaachwa nyuma, usijari. Ujaachwa. You're still a Gen Z. Mr. Waendelea na story. You're still continue. A Gen Z. Me, I'm not. I'm trying to explain to you and you need. Basi, you explain me, basi. OnlyFans is a platform where mostly ni bad manners. Hapana, wewe na baby bad manners. Wewe na unaona tu bad manners. But see, I'm telling you the truth. Kwani utaju, sitai Google OnlyFans. Kwani, wewe pia Gen Z, mbona utaki kusikia? Why don't you want to learn? Walai. But anyway, usually that's what happens on that particular platform, but it's not at what happens exclusively. So kuna unaweza pata mtu anauza viatu ama nguo, but sana sana when you anakuanga hapo wanaitumia for other purposes. Can you thought at ni ni ku like kama sasa hivi nafungua tu app, unaona vile sasa hizi iko. So nafungua alafu inakuwa ni only like ni wase tu wanakujua wenye wananifuata yani ile true see fans haters. See my hater get out of here. Da nini? Oh, that's what you mean. Yeah, that is what I understand. Okay haya nipe yako sasa, siwezi kusave na chai hivyo alafu thermos yangu ibaki empty yako na unipei nipe wewe fill my cup at no fans mjashinda okombe mnainua thermos, how is that my fault? Clear throat. Okay. Meanwhile, uh-huh. Kabla ujam, but this happened, I think, on Sunday night. Tulikuwa tunakuja confirm you on Monday morning that the Iranian president passed away in a helicopter crash. Yeah, so, news ikianza, the first thing we heard it was a hard landing. Ndo badaye ndo tukasikia no survivors were found. Very sad. Very sad. Losing a president, bwana we. Yes, sorry? Losing a president, unajua vile inachanga country we. In a confusion jumu kwa zile za water. And he went to the foreign affairs minister, I think, walikuwa same convoy. Hakunanga protocol, like wewe atuwezi, like kama we ni mtu important, mi ni mtu hatufai kuwa in the same craft. Like we travel usiku. Nani utanipigia story? Prof, let me tell you. Do you know the people who know the recipe to Coca-Cola? I think wanakuanga wawili at a time on this earth. Mm-hmm. Na hawezi fly pamoja. And that's why they make sure that they are not friends even. Wachukiana vibaya sana. Ule analeta yake, ule analeta yake, hata tusipatane. Ndio huyu asishie Kenya anajua. Oh no. Okay. Did you come up on a big sense? All right. Acha tunisonge kidogo kutoka hapo. Kuna story naona hapa, we are on this particular blog, I think. Yes, so it's called Nairobi Gossip. Alafu tukuna hapa Mike Sonko showing off his 11 phones. 11? Show enough. Sika niko nazo, niko nazo. Hadi anatembea nazo kwa bag. Bwana ata mbili, namba mbili zuwa zinanichanganya. 11 phones, alafu tuseme kama 4 ama 5 zikona double sim. Alisema hewa tupi, like wiki ja,
Like simu ikijaa vile ati memory imejaa kando a new phone. Next. Yeah. We? Mm. Okay. The I last time nisikia kitu kama hiyo ni ya Kothe. Ya Kothe anabangi simu after every year. Mwaka ukiisha anaanza upya tena na hata mimi ni vile sina pesa. Let me not lie to you. Hata mimi ni vile sina. Guys. Aloys. I will be humble. I will be humble, by the way. I will be. But, my friend, kujispoil. Yeah. It will be my middle name. We. Hi. All right. Okay. Sasa ni muku china ni limit. Kuna swali hapa by one senator. Uliza nione kama nitaweza kujibu. And Karen Nyamo. Amesema debate time. A man is dealing with two women. Benjamin, ukae rada, hii swali pia ni yako. A man is dealing with two women. One he lies to and the other one he is completely honest with. Which woman does he love? Rudia tena. A man is dealing with two women. Uh-huh. One he lies to. Huyu namudaganya. Na umespell too vibaya. And the other is completely honest with. Na huyu mwingine ni aki niko honest. Mpaka mbaya, yani wewe unamwambia tu kama mbaya. Tena mwambie like this, it's like this. Lakini anajua niko na huyu. So already si unamwambia kila kitu. Unamwambia kila kitu. Eh, hey, you're very honest. So basi. Which woman does he love? Sibazi ni mwenye anaambia kila kitu basi. Kweli. Sasa huyu mwenye una take effort kumdanganya, mbona unamdanganya? Yenyewe sasa hii imeanza kuwa tricky. Why are you spending so much effort lying to this one? Kama umpeni. Sio nipata juice ya kwenda kupea huyu mwingine kwani? Wow. And I get, unanipata? Dikaba nimekupata. Unanipata? Sasa tukishinda tumenyamaziana kwa nyumba. Sio acha niende nikukosa ni collect juice from this one. Si umesema huyu mwingine niko honest. Acha niende nimupea story. Kai, sijakwambia. Si unakumbuka na nini nikikwambia story yake? We are together. Yeah, you got the copy. Sasa ameniambia hivi. Unaona? You see? Tunapata stories za kupiga kwa nyumba. But sasa ni wanini wavili, si basi wakuja tukae tu nao pamoja. Roommates? My roommates, ndio. Okay, sawa. So. Washindani, nani ataniletea maji, nani ataniletea chai. Okay, and with that, I think we're done with story time, guys. I think we're done with story time. So now we are going to play a game. Prof, unataka kuanza mami ni? Gani hiyo? Unajua sasa tunaanza kucheza. Michezo ni mingi. Ni gani tunacheza? Ni ukweli, michezo ni mingi. You are not lying. So we're going to play what we usually play with. Na sijui mbona tujacheza hiyo game ya food though. I don't know. And I always come prepared. I always come hungry bwana. Nakuchanganya tu. Lakini mimi sijui ni nini mbaya. Tumbo ina adabu. Hata nikuwa nimekula aje. Nipate chakula hapa. Ai. Unaikataa wapi? Nitakosa aje kuonja. Ni kuonja? Ah, sikukula. Kuonja. Oh, mimi sasa sijuangi kuonja. Najua samosa mbili. Sasa ni kitu ya nini? Samosa mbili. Hiyo ni harufu tu kwanza. Yaani, hiyo ni kitu tu na appetizer. Yaani nani tai? Ka kitu kanaenda ku marinate. Sasa leta hiyo mchezo. Na ni gani hiyo? Umesema ni chef? It's called charade. Charade. I told you kizungu is not my thing. Kizungu mkuti. It's not my thing. Ni okay. Naweza yogea hivi kidogo nisikie budu nimefaint. Muanze kushindwa ni nini? Ni kizungu. Ni kizungu zungu yani imenichika yani kizungu zungu. I'm out. Someone should arrest him. I pass out. Okay, yeah? So what's going to happen is I'm going to pick a category. Ehe. Alafu niteka nini kwa forehead. So your job is to guess what's happening. Kazi yangu. Either imitate, ama unajaribu ku explain, you can talk, but you cannot say the exact word. Oh, I can talk. Unaweza. Napenda hapo sasa. Na, ukwe mcreative bana. So, unaona, tukwa tumeona people. So, unaweza niambia, ukienda CBD jioni, unaona, akina nani? Be creative with it. Understand. Mbona umeni attack na hiyo? Jusi kwa limejua mara ya kwanza tukicheza. Uko, unakuanga aje? I'm just... Baka behind the scenes, lazima utawuta Nilikuwa nimeshindwa kusema hiyo. Anyway. Why are you so hard to love, bwana? As in, I was just... I want you, moving forward, to be flexible. Flexible? Nimekupata. Nini nime na unakaji? Kwa nime... Sumesema tena nini? Prof, unaweza ambiwa I love you.
wewe mbona unatumia kizungu? Si unanipa unanipenda na Kiswahili? Eh. Eh. Si upendeke. Ama akue ameileta bila hata ka emoji. Unajua kuna vile unaweza niambia I love you kwa aina ya emoji, yani hiyo umenishautia, yani unafaa kuimarinate. Au unafaa kuileta na sentensi. Excuse me, ati ake, I love you. Love me too. Hey. Tell me with Korea, with enthusiasm. That is the flabbergast me with words. We are in trouble. Ata kama sitazielewa. We are in trouble. Ata kama sitazielewa. Flabbergast me. Sawa, I will flabbergast you. Uh-huh, twende so kasi. Would you like to start ama mimi nianze? Na start nini? Twende kasi. Sawa. Nipe wewe nione kama nitajua iko nini. Okay. Ehe. Sadio hii. Jeraji. We are starting. I've pressed on forehead. Mm. So if you get it right, I do this. If I don't know how to guess, I pass it. Yule? Hmm. Eh? Yani, nikapare tu kwa Mombasa, yani. Swimming. Ai. Zi. Eh? Nitasema aje. Yani, niko Mombasa tu, yani. Eh, niko huko tu. Yani, what am I enjoying? Vacation. Oh my God. Uwe, kumbie kati. Nitasema aje sasa. Mm. Ah, pass yo. Nimeshindwa. Ah! Ndio. Unachika. Unanyita. Unanipata? Unipati? Endelea haraka. Oh, sasa ndio hiyo. Kanakuja. Kanashikwa. Okay, I've passed. Ah, kuna joto. Alafu mtu anapita pale na kale kanini? Kale katroli. Na mzimamisha kidogo. Aha. Nipe yani nisikie tu yani vizuri. Ni lambe lambe. Hey. The first one was sand. Ndio sasa sinakwambia yu bahari. Nilikuwa karibu kuambia mchanga. Wana bahari ukifanya hivi si ni kuswim. Wewe pia na wewe watu wanaendanga bahari kufanya nini? Sikucheza na sand. Kwani ufanyangi hivi kwa sand? No, ufanyangi hivi kwa sand. No, nataka uni ufanyangi hivi kwa sand. Mimi nikienda bahari naelea maji, si sand. But ungeniambia nini na kuanga karibu na maji? Si ingekuwa tu coconut trees. Okay, you know what? Second one was mousetrap. Mimi niwekele. Ama goja mousetrap, hiyo ungesema nini? Sinakwambia kamekuja, kameshikwa. Hiyo si nzi ama mosquito, surely. Hasa ningesema nini? No, nataka uniambia vile ungesema. Hata sijui. Siyo mosquito bana. Ehe, hiyo ingine? Ice cream. Hiyo hata nimejaribu, hiyo karibu hata nikuambie, basi lamba. Yani, mtu amekuja, trole, kuna joto, amekuja, umemusimamisha, umechukua, usikia vizuri. I've really tried my best. I believe you. Okay, let me also try. We. Yeah. 3, 2. Twende kasi. 1. Nyama, munofu, mufupa. Chakula. Nafanya nini chakula? Eating. Yes. Winking. Yes. Well, lo, liabotele. Yes. Liabot. Pass. You're stuck. Ningeinua vipi? Pepeta. Ehe. Na kizugu. Hiyo ni nini na pepeta? Oh, jiko. Natumia ehe. Gas meko. Ulikuwa sawa but what's the English? Nimefanya nini niki? Window wheel. Pass. Nisumbua pass. Okay. Bachelor anapenda kula ugali na? Indomie. Ugali na? Indomie. Okay, sawa. But ugali ana mix skuma. Na? Mayai. Yes, but sasa ukifanya hivi, umeifanya nini? Ama. What, jibu tu hiyo kwanza. Nyanya. Unafanya nini hiyo kenye umesema sahi? Mayai, So, yes, what is that action when you do the... Heating. Yes, but... Heating the egg. Cracking, bwana. Cracking an egg. Gai, ni cracking, ni meshina kuisema. Ayangalia, tuwebaliza. Sinuona venye umepata zingine, wewe ndio unanipea stress. Eating. Roro, iwe kwanza hiyo. Roro, ya bote. Winking, So, making, yani tumeround tu mbili. Imagine. So who's the bad, ni mimi ama ni wewe?
Wacha tuone. So ni mimi. Wacha tuone. Sinua mimi nimekusaidia kugesi vizuri. Tuede gine kwa ni iko nini? Haya. Hey. Nimeona kumbe siyo ngumu. Si unaona? Ni vagina. It's the trapping. Ni rororo ya boat. Unataka animals ama tuendelea tu na hiyo yenye tulikuwa tunasema? Animals nishindwe kusema kangaroo. Sawa, animals. Hebu tuendelea, sema basi, wacha tuone. Lakini ikileta vitu gumu mimi ni hivyo. Tutapass tu haraka. Haya. Ah, imagine. Kangaroo. Yaani tu saa hii tu nimesema. Paka. Cat. Exactly. Umeiba? Kung fu. Panda. That is so creative. Pedro. Hiyo pasa, hiyo nini? Maji, na kunywaga maji. Fish. Fish na kunywaga ama inaishinja hapo. Mimi ni mkunywi wa maji. Mimi ni mkunywi wa maji. Unakaji? Na desert. Mimi ni mrefu. Camel. Yeni. Kweli? Imagine. Oh, okay. Kocha. Give me more. Oh, maji, naishi kwa maji. Kacha. Alafu, nimeandika SpongeBob. Kocha. Crab! Oh, apana. Imeisha. Okay, but wacha nijaribu. As in, imagine. Nime mistake mnyama. Nimethani hiyo ni crab. Hiyo ni, imagine ilikuwa nyoks. Ilikuwa nyoks. Delilah, Eve. Okay, whatever. But we are, at least sasa tumeanza kuelewana. I know. Understanding each other. You see? Nimeiba hii game. Nivile tu, ilikuwa kiasi. Kiasi tu, yani. Nimepata gapi saa hii. No, no, niambie. Tume wrong tu mbili. Walai. Actually, we got kangaroo, we got cat, panda and camel. Haya, tuende basi. All right, get ready. Na kwa nina sense nikiekelea kwa kichwa. Sidio. Inajua? Haya, tuende kasi. Go. A, pass. Sio sijui nini. Pass. Hata hiyo sijui nini. A, pass. What are these? Ni kubwa alafu iko extinct sai ilikuwa uko kitambo. Dinosa. Yes. Dino. Yes, correct. Umepass. Dai. Hiyo umepata. Pass hiyo sijui. Yaani Fanya hivi vizuri, ndio yendelee. King of the Jungle. Lion. Yes. Simba. Yes. We, pass. Sijui kuexplain. Okay. Wasichana wakiwa kwa video na dance wanaitwa? Vixen. Yes, what is singular of Vixen? Vix. Sijui. Pass. tunamchapa ndio afanye kazi. Puda. Yes, time's up, but yes. Yeah. Umepata bili. mwingine alikuwa fox. Haya, umepata. Civics. Simba. No, wait a minute. Fox ndio ulikuwa unataka kuniambia ni Puda. Civics said. Mengi zilitoka Vixen? Male ni Fox. Na female? Wengi female ni Vixen. Walai? Si ugugu. Kama naona na kudanganya, Justin. Okay, naona nikuwa nadanganya lakini bado na kuamini kwa sababu. Wajua last time ulininyongaka na kizugu zao. Guys, ende umepata bili. Simba na gani nyingine? Guy. Cat. No. Dinosa. Dinosa. Na drunkie. It's okay. Ahi. Aya. Tuede kasi. Tuede, gide, tuede. Alright. Press on forehead, pressed. Ni wanyama? Ni mechange ngine. Oh. Sani miscellaneous ni any. Haya, sawa. Walai. Juzi kulikuwa monkey business, right? So, what were they doing? Ndiye wenda huko. What were you buying? Monkey business? Ile premiere movie ya nani? Ya King Kaka. What were they buying tickets? You're so mimi weird, ni mubigi. Mimi ni mubigi, niko na mapu. Elephant. Oh, okay. Hey. Haki walai, they are so annoying. Uki kwa kona, every corner, they are so annoying. Lazima nishine nikitoa. Na inaletwa. The way he's describing, bwana. Yani paper. Paper, yes, sijui vile nita explain. Okay. Hey, nimerara lafu. Why, guy, why? Mmestuka. Eh. Shock. Nimeota. Guy ni nini, shuali? Oh, nightmare. Eh.
Guy, you're too shocked. What is shocking me? Anyway, sasa nahitaji manyundo, nahitaji nini? Hizo zote. Mujengo, nahitaji nini? Tools. Ah. Tumepata zote spoke wa paper clip. Imagine. You mean girly? Dakwera. Is me telling you. Don't joke. Makofi kwa prof. Makofi kwa prof. Mi hata ninataka gemi. Sitaki makofi. Wejo gemi. You know gemi? Haya, tuende kasi. Let's go to work. Nilikuwa niweke music, lakini sasa tutaletea za kina nani ninaona hapana. We hapana, no, don't do it. Mkine kia tu act it out. Sinkine ni ngumu pwana. Alright, get ready. Inda, tuende kasi. Agalia. We, iyo, nah, pass. Nikitaka pesa naenda kwa? ATM. Yes. Nikitaka kupasha chakula na si kwa stove ama kwa jiko, naenda kwa? Meko. Microwave. Yes. Microwave. Ni nini inakuanga mrefu kuliko Indomie alafu? Spaghetti. Naifanya nini? Noodles. Uko tu sawa na hiyo ya kwanza kenye umesema. So what am I doing with it? Rolling, sticking, whatever. Yeah, eating. Yes. Oh. No, pass. Tutakuwa ngumu kidogo. Tuende mahali, tuende arboretum na kitamba kia Masai hapo. Yes. We, apana. You mean nimesema picnic? Walaizi unikongratulate. Oh my God. It's something that you sit on. Alafu ina kukanda kanda tu pole pole. Masaja. Kama, lakini ni kama tu mali niko sai. Mali nime niko hapi? Umeketi kwa kiti sofa. Yes. Okay. Massage chair. Nisao. Si nimesema massage? Chair. Okay. Massage chair. Ni yote. Aja. Nizo tu sijapata. Boat. Ati boating. Boating ndiyo gani. Sasa ndiyo nikashanga. Next. Ngefanya tu hivi. Ungesema roo ya boat tena. So siku na gani. Lakini sasa ungefanya hivyo. Alafu uki umesima. Anyway. Chewing to back. Ngefanya hivyo. Alafu tobacco ningeanzia wapi. Yes. Ndiyo. Kuchiu sigara. Anyway. Ungegesi vitu zingine zenye. Aya. Kwa sinafa kukesiwa. Having a picnic. Si, mesema hiyo ndo umejipatia. Oh, nime, okay. Tuede yako. Chewing. Lakini, hii ya massage, you could have tried better. Sorry. Please, but, inaitwa aje, pull up your socks. Yeah, pull it. Dolly, and lift your sleeves. Siya, metuwa confidence hapi kuniongelesha hivi. Aha. No, hapana. Ni bakuli. Eating. Suruka. Aki, shuari. Ije uriaza nayo. Nikika hapa, yani unonaka nini? Massage. No, umesit. You've sat. Kweda, yani kweda. Okay, basi. Tumesimama hivi, butita is rafin. We wacha, unatoa nini? Sorry. Sawa, basi. Yani kukaa tu, yani unasaika. You're bored? Yeah, you're bored. Yeah, akiwa lai lazima ni nini, whatever, lazima ni vae tie. So what do? Just tie? Yeah. Okay. Sasa ukipereka na huko? Sorry. Okay. Sasa kama huko sasa kumewasha umata. Uh-huh. Ni nyumba. Atiyo, ruka hiyo. Lighthouse. Oh, yeah. Imagine umeipata. Okay, first of all, okay, guy. First of all, nataka unieleze, uta explain, number one, niambie ni nini? Bo. Bu, you explain? Bakuli. You explain? Juu nimeweka chakula ujaelewa, nimejaribu kukula ujaelewa, nimesema mbaka, nikuwa nimeisoma kama blue, but it was not blue. Number two? Funny. Si nimejaribu nikikaa hapa, yani kweda. Kweda. Ukashidwa kuisema. Udake liwa, nimechidwa sasa nitasema nini? Fadi yako, fadi yake ni kwenda. Kwenda. Sijia sasi. Stop it. Alright, continue, priest. Get ready. Alright, here. Tere kasi. Wa? Okay, kinipenda, tunaenda kwa kanisa, alafu tunafanya nini? Getting married. Yes.
nikishindwa kuongea but now kizungu what do I use to talk tongue yes alafu nikitaka kufunga kiatu what am I doing tying yes so together it's tan tie yes guy yes what is that so I'm just here and relaxing yes Unaona vile nimepata yako haraka? Wanapenda ku spin hapo ushaona kwa acrobats. Yes. Ni kama ninaona. Nani anaitwa nani Majimbo anashinanga akifanya nini? Applying. What? Kujipaka. What? Applying oil. Another word for that one? Banukato. Pass sawa. I am going to somewhere to see someone who I have never Visiting. Seen before. But tuna kujuana. Tunaenda kujuana. Date. Yes, but sijai mwona before ni? Sijui, amphibian. Blind date. Amphibian? Amphibian! Amphibian. From where ya? Ati zilax nilikosea. Ulipata. Na ni nini na niapia ni? Sini weu. Sae yu pia ni shida yaku. I'm going to be brimmed. You could have told me ugeniabia, ugeniyelesea. So ime niambia put it on lotion. Sindio. Sini apply in wanukato or apply in oil. Kujipaka. Lotion. Lazima ikuwe na hiyo lotion. Ajipaka agi lotioni. Majimbo. Ajipaka agi lotion. Akipea na story. Oh yeah. You guys, and then... Yeah, I was in Dubai. Kidogo, kidogo. Yeah. Mm-hmm. And now this guy... Alafu anachukua ingine. And now this guy, who we met in Madagascar, uh-huh. We met in China again. Imagine. But now, before we met in China, he used to sell avocado in Mauritius. Friend of Kasi. Nene changanya zote. Get ready. Tuele kazi, go! Saa, nimeenda Mombasa wala ikameni choma jua. Sun ban. Oh. Akweta. Pass. Kukimbia, nakimbia, niko juu ya kitu, mnyama. A horse. Hey. Wesikia vile naitua vizuri. Yeah. Walai every time lazima tu nipitie pale niangaliwe meno yani. Dentist. Yeah. Hey, squeezy. Lazima. Ama unapenda kunini. Si lazima utupe kwa kinini. Washing machine. Exactly. Wewe bwana umelala sana ni mwalimu. Mbona nini ananitupianga? Gwenda, unalala nini veve? Duster. Ai, ulikuwa unatupia duster kwani mwalimu wenyu alikuwa mnyama. Si duster ya nini? Kai kwani mwalimu wenyu alikuwa so aje? Like when you are sleeping. Eh, si ndio. Eh, kwani mwalimu wenyu alikuwa so bad aje? Si tukua tunapika. Anyway, manke. Imeisha. Kai, hey, umenishtua. Ti duster. Eh, kwani duster yenyu ilikuwa inakaa aje? Unajua saa labda duster yenyu ilikuwa kasponge. No. Yetu ilikuwa kimbao. Ilikuwa kimbao alafu inapeleka carpet. Hiyo unarushia mtu. Kwani what? We. Hata sitakaa kufikiria shule tena by the way. Wewe inakutroma? Mimi hata mkinilipa sioni kama naweza rudi. Walai? Mimi naweza rudi. I don't think so. Cannot pay me enough. Ayo pastu. Okay. So unafungua nini nyumba? Ki. Mlango. Na ukienda mahali alafu zianguke, what have you done? Key holder. What have you done? Dropping. Yes, but unaenda kuambia mtu I have... Dropped my keys. Misplaced. Yes. Waendelea tu ni sawa. Ni kuchora, lakini tunaeka kwa maji kidogo alafu tunaeka... Painting. Kala. Yes. We? Wako na tukofia fani, alafu wanapenanga hizo tu host tu venye umefanya. Si wajui. Okay. Si wajui. Like even, hata kuna aja umoi. Umoi kwa zile za, hiyo hata zitake. Okay, so ukienda Uganda sai, watakuita nini? Visitor, tourist. Yes, but time's up. Mio hiyo ni imepata hiyo. Tripping. Cowboy! Tungesema nini, amevaa go, inaitwa aje? Si nimesema utu tukufia. Tukufia, tunaitwa aje? Isipokuwa hata mimi tumepotea jina. Imepotea walai. Hiyo. Nikisema cowboy hats, nimesema cowboy. Yeo, benye utakuu umesema, lakini... Sa, nisema... Ugesema safari, wamevaa maboots.
Yes, na wanapenda. Ungetoa hiyo sauti. Sidio nimesema sahi tu, hata nimesema horse. Wanapendanga hizo horse, wamepanda. Ujetoa sauti. Nimesema horse. Kwani lazima nifanye zote mbili? This one's difficult. Twende. Difficult. Iko nini? Okay, okay, okay. Chachize ingine. Okay. Place. Oh. Nikuwa kuambie. Twende kazi. Sahi, our fellow viewers. Wanaangalia nini? TV. Exactly. Love you guys. Skipping. Siyo taisema nini? Wee, before nikuja lazima ningepiga nini? Shawa. Yes, ngasha, inaitwa ngasha. Na before nifike bado nimepitia kantini, nikauma nini? Kaka, yani kaka kitu tu light. Yani nika, kanavunjikaka, yani nika kitu. Samosa. Ai. Ruka. Nini yu vunjika shuali? Mwani kuiti, lakini ruka tu. Hakuna mthuguiti kwa kantini. Sasa miri nikienda shule lazima niwekelee nini kwa mgongo? Bag. Exact. Backpack. Sasa mimi nikiwa mtoto nilikuwa natamaniki kukaa juu ya miti. Tree house. Exactly. Mimi na nikiwa bado mdogo nilikuwa naogopa kukutwa na nyenye. Wanyitai? Okay, ni monster lakini shaisha. I've really tried my best. Fanya monster yako tena. Wewe, lakini mimi hiyo ikanikuta na cheka kidogo. Hey, from! What's happening? What's going on? Yike. Raji, tai? Mine tika to exchange, tuko na versions different. Aya, shika basi. Admin, tunafanya ile kitu. Admin? Tuede. Shua! Aya. Kulevo shua? Shua. Yango sioni kama sioni kama yangu itashwalo. Ni siriko. Ni siriko. Haya chukua. Okay. Haya twende kazi. You are next. So I was who? You are next now. Haya. Twende kazi. Haya. Na ukumbuke kinyo na pick ni ya wazungu. So pick celebrities ni wa wazungu. Haya nimechukua animal. Sawa. Place on the floor. 3, 2, 1. Okay. Ule kung fu. Aya! Panda. Yes, alafu. Okay. Tungeniambia. Sawa. Iyo okay. Tumepata. Sawa. Okay, uyo sijui ni nani. Move on, please. Fish. Snake. Yeah, yes. Nikadogo kakubwa. Yes, yes. Ulikuwa yes, nilitasema kelea. Ulikuwa nilitasema. Yes, nini? Guy, huu ni nani? Monkey, baboon. Yes, the first one. Huwa karanuka. Baa tena sana. Sijui. Is that Squilo? Gosh, but close enough, but apana. Tumesonga. Watu wanamkula, si crab, ni mkubwa crab ni nani? Sijui. Aya, pass. Anakapunda, lakini mwenye ameomoka, tunaweza mpata kwa game zebra. Drive. Yes. Imeisha. Aya, inalia. So, nimepata, guy. Hizi zingine zote nimerong. Guy. But unaona hata majina zingine hapo zinaitwa aje? Lobster. Si lobster nimekuambia ni crab kubwa na kanakulwa. Okay, hiyo hata nilikuwa na jina lakini sasa juu sijui kuisema. Mhm. Bila kuiangalia. Marking scheme. Lazima unachungulia kidogo. Okay. Twende kasi. Twende kasi, get ready. Twende kasi. Kai, hiyo sijui. Helen tukimaliza show anachukua kitu anaweka pale kwa ile kitu ile kwa hard drive. Yeah, exactly. Yani mimi najisikia yani niko huko juu, yani mimi niko on top of the world. Yeah. Hiyo nimekuambia. Hey, mimi naendaga pale naangalia, yani unajua kuna hizi hizi 14, yani unaenda tu unaziangalia tu ziki falls. Yeah. Haza, every time nafikiria tu Moses. Moses alikuwa wapi? Is Moses? It? Eh. Ah.
gai, hiyo ni nini? Gai. Yani watu huyu wanapenda sana kucheza na hiyo kitu, yani inapepa wangu na mahewa tu, yani mahewa. Kite. Hey. Hold your tongue. Hey. Hold your tongue. Did you see what he did, guys? Hold your tongue. Umepata ngapi? One, two, umepata kite, Egypt, waterfall, hard drive, top of the world. Ili? Umesikia? Lakini top of the world, yes, you count. Me personally. Nimekuambia. Baka ni Shakira, yani. I'm feeling like I'm on whatever. Eh? But here ndio energy. Ndio ndio guy yenu ni hoje hii mzima. Okay. Aya, oi, sorry. Hayafanya hivi. Wagwan. Lakini sasa form ni gani lakini? Chukua. Tuende kasi. Okay. Sawa. But sorry admin, sorry. Nini kwa unlock tu na unlock. Na hiyo pia mbona imelock haraka hivyo? Sijui. Hata mimi sielewi. Sijawapata. Na by the way, unaweza kwa unajua mali wanaweza interact na sisi leo kwa mtandao? Kwa mtandao? Yeah. Hebu waambie. Sini pale why in the morning ni hashtag. Mm-hmm. Hashtag why in the morning. Mm-hmm. In our social media handles pia zetu, sidiyo? Yagu unaweza nipata at Prof Kama. Yake mpata kat Kalamivo. Kweta bebe. By the way, you have a very unique name. Thanks. That was the whole idea. Yeah, that was the idea. Color me is the hashtag. Yes. Sawa. Mm. Make sure to do that. Any. Na utuambi unatuwachia wapi na mna gani? Yes, please. Aya, tuende kasi. Aya, next ni mimi. Oh, ni mimi. Countries. Tujaribu countries. Pana. Wewe kuwa too risky. I will try my best. Menesesepe. Unajua inaweza kuja menesesepe. Wacha tujaribu just for kids tuone. Sawa. Lakini kuna just for ina just for kids, lakini wacha tujaribu twende kazi. Mm-hmm. Just for kids. Place on your forehead. Twende kazi. Nimei place. 2 1 go. Meow. Cut. Yes. Tukicheza hii game inakuanga na vitu 52, alafu kuna game kama poker. Kadi. But inaitwa nini kizungu? Ukutusa. Card. Just. Uyo tu mwenye kuambia, tunampiga ndio afanye kazi. Puda. But in English? Zebra. Donkey. Ohi. Aya, tukienda, watu naenda Mombasa kuenda bahari, ocean, sea. But tukieka ocean na sea, tukicontain mahali moja inaitwa? Dam. Hapana. Hapa tu kwa. Swimming pool. Yes. Continue. What do you mean? What do you wear at? Pass. It take too long to. Snake. Yes. Pass. Yep. Kablani. Ninini. Kiatu ya mwanaume sana. Very nice. Kanapenda carrot. Kanapenda carrot. Ni mnyama. Labit. Yes. Aya imeisha. Wacha nione hiyo yenye ulikuwa unaniambia dollhouse. Hata ungeniambia anaitwaje? Nikumbushe huyo mtu. Tovard. Ungeniambia Tovard. Mimi ningekuambia babi. Ungeniambia Tovard, ungeniambia Mrs. Linde. Ningejua ni dollhouse tunaongelelea. Oh, yeah, you told me you're a millennial. Hiyo ujui. Ujui hiyo. Wewe ni wa mtu alipa the sauce. Ama ile ingine. Sorry. Pole. Okay guys, I told you it's a privilege. It's a privilege ido. Yeah. Nini? Mm. Tuende kasi, nipe. Aiyaye. Snowman, umeshindwa kunielezea snowman. Ningekuelezea aje? Carrot. Pa! Carrot. Pa! Wow. Okay. Mimi singeeleza hivyo. That's why nilijua hatutaelewana hapa. Tuende kasi. Mhm. Hallelujah. Get ready. Oh. Sasa hiyo sijui. Ribbit ni frog. Sasa ribbit yangu. Lakini hiyo sio akiangaini kona. Yaani kuna mtu anakuja kuniangalia nikiwa mtoto madhi akienda job. Nani? Jina gine? Babysitter. Yeah. Okay, hiyo nimepewa mwa Kenya. So, thank you. Na nani? Endelea.
Hizi jui. Ah! Sahi tukibaliza hapa tunaenda nini? Breakfast. Okay. Ya hiyo tunaweza ikaunt kaa hiyo. Ni coffee break. Hii kuna? Oh, sawa. Hiyo sijui. Ah! Yore, doze ni nini? Hata utayona. Hii nakatu biyad. Wango bae, hiyo sijui. Aisha, aisha, agarie uone. Hiyo sasa ni nini? Ate pligu, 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 whatever. Pligrims, pligrims. Agarie uone. Mbona ulichoro kuniambia goti? Goti si ni itu? Eh? Kuna, mustache, ndio goti? Kuna mustache kishikana na huku chini inaitwa goti yote. I have known, sahi ndio najua. Kaibala, even when inaitwa? Goti. Wow. So, unaweza kuwa na beard bila mustache, unaweza kuwa na but mustache. But zikiwa zimeshikana ni goti. Bila nini, but zote zikishikana sa goti. Now I know. Now I know. If you... Unashinapa ukiniatua. Kama umefence, kama umefence, kama umefence, kama umefence, nini? Jua you have a goti. Yeah. Haya yote. Guy. That is career. That is career. At least nimejifunza kitu. Tunaendelea na kids. Tuendelee. Alright. 3, 2, 1, go. Okay, nikisikia baridi usiku najifunika. Blanket. Thank you. Mali tunaishi naitwa house. Good. Lololiabot. Just the one word, the action is Road. Called. Yes. Ni kama tuna kunini kwa ice. Ah, nishaanza kuambia ba. Okay, nisha kuambia just ice skating. Yes. Nisha kuambia. Peter. Wanacheza golf. Ni bat, wanatumia basketball. Bat. Baseball. Yes. Sasa ni cricket pia. Ni ukienda ukunywe kitu iko baridi, it has flavors, kuna vanilla, kuna chocolate, kuna strawberry. Hiyo familia ya maziwa maziwa. Maziwa mala. Hapana, ukienda kwa hoteli. Oh, milkshake. Yes. Squeeze mimi kutoka nianza ku date. Oh, hiccups. Yes. Shaving. Yes. Okay, but zimeisha. Kutoka nianza ku date, squeeze hizi majina zimepiti. Let me tell you something. Sijakwambia hizo. Eh? You've been running on the job. Hata nimekuwa nikiwa vadu. I've been overdoing. See, we get a milkshake. Hey, kuna mtu amekataa your story very vehemently. Kitu hata sija kwenda huko. Kitu hata sija jinunulia. Aliniambia, have you tried? Mina mimi fake it until you make it. Uh-huh. Of I course. Know even the place. Okay. I know the place. Okay. Google. Where do they sell best milkshake? Where? Unaletewa my friend. Ayu alisema kwako sitoki. Kwako sitoki. Ndio maana nilikuwa naona hao watu wakioverate kile. Hiccups. Oh. Ehe. Aya, nimepata kila kitu. Tumepata kila kitu. Yes. Wow. Genius. Hiyo ni ya watoto. Wacha mambo ya genius. Ni ya watoto. si unaweza kuwa tu genius tu vitu si. We, okay. Mimi ni ya watoto. Milkshake imenishtua hata mimi nimeisema. By the way, let me tell you guys. Milkshake has been my cup of tea every day. every Wednesday. Tagu. Oh, tagu. Since. Since. Let's try this one. Nimemwamusha baka anione. Excuse me. Kasi. Sorry. Get ready. Sasa niko kwa gari, ndio hiyo mimi, ndio hiyo mimi. Changing, switch gears. Okay, yeah. Ni same tu. Niko na pale, niko na simu ya hafu, nafurahi ya niki nini. Na take my shots tu. Eh? Usiniambi ujui ya. Na take my shots za image ya huku juu. Drone? Yeah. Niki, mbona umetake long ku... So, uniambini juu, we pia na wewe. Ndoyo, mimi nimechukua yani, eh? Nduzi. I'm going, eh? Inaitu waje? Motorbike. Motorcycle. Nafanya nini? Riding. Ndoyo, riding. My motorcycle. Unaitu hiyo. Hende kazi. Mimi ndo hiyo. Mount Kenya. Nikuweda tunayo. Climbing. Yeah. Hii msumari ya ingi bwana. Hey, ya ingi. Hama. Hey.
ni nini? Chagamuka wewe. Na wao mchakula. Microwave. Home viewers. Wanafanya nini? Watch TV. Yes, exactly. Thank you guys. Ah, tumepata zote isipokuwa acupuncture. Ati isipokuwa? Acupuncture. Hiyo ndio sasa niambie ni nini? Well, how do I explain this to you? Wanachukuanga to they look like needles, alafu wanaweka kwa mgongo. It's a form of massage. Like therapy-ish. Kudunga-dungwa. But very strategically, like hawakuumizi. So unalala if your back is aching or something. Unasikia ni kama una pressiwa, kudunga-dungwa. I want to say something like that. It's not always ati kudungwa hizo vitu, but it's very, I want to say alternative, like medicine. Umepata hizo? Umoifanyo hiyo? No, acupuncture no. Okay. Hii hata inakaa uchungu, siwezi taka. Really? Na nikalia. Ate lile. Mimi hata kenye nataka kujaribu nile unapiga kwa steam kwa uso. Unajua hiyo? Ni inaitwa tamu. Inaitwaje hiyo? Hiyo tu. Doje ile. Sini ku steam tu uso. Oh, inaitwa ku steam uso? Hiyo ukienda facial nini. Bas, inaitwa hivyo. Ndio hiyo jina. Facial sasa ndio the whole process. Kwanza una scrub uso unasikia vizuri. Nimekwambia since I got clear. Nimekuwa nikitry vitu zenye hata mimi mwenyewe nilikuwa nashindwa nitawaifanya in my life. Oh my god, kujipeleka tu mahali natumbukizwa tu, yani unasikia yeah. Wega, okay, kwa wega. Wewe. Ai! Watu huku ndio nakwambia vile pesa tu inanikoseanga mimi pale. Oh, sasa ningekuwa nikisema sasa hii nikitoka hapa naenda kuscrubiwa, yani unafaa kufa full body massage. Hata hiyo nilipataga. Ai, unatumbukizwa kwa matope. Ile ya kutumbukizwa kwa matope. Sikuwahi jua matope ni tamu hivyo. Wanai? Matope. Matope unatumbukizwa kwa matope yani. Alafu unaletea mtu wa kuwapea two story yani. Nice. Nikao unafanyiwa voice over. Nikao unafanyiwa voice over huko. In the land of whatever. Sikuja hizi vitu zikoke, nilikuwa nazionea kwa movie. Now you see. Yeah. Aki wako nasikia, wow. Nasikia flamboyant, ndio nasikia, wow. Mpaka na dozi, yani nalala kwa matope, yani uko free, yani. What? It's called mudding. Inaitwa hivyo? Mudding. Mudding? Afu toke hapo, ukamugwe, ujikamwe, afu tena uingie kwa kijoto-joto, yani. Kile ituaje? Kile kinyo mingi. Sauna ama. Kile kinyo mnaingia kupeana stories za ajabu, yani mkipewa mastim yani. Ehe. Iyo, hako karum. Aha. Sasa unasikia sasa. I was, yani mbaka unasikia tu yani wow. We, he? Nilikuwa nataka wacha tuweke tasty food. Hapana. Tutaleteo vitu zenye hapana. Music. Mm-hmm. Music hapana. Wewe, utaweza za nini? Nakwambia hizo ni za wazungu. Hazitakuja hata wewe zenye. Hazitakuja hapa ndo. No. Walai. No. Hazitakuja. Hazitakuja kudade. Walai. And then they need to nini? Ndio nashinda nikiambia viewers. Guys, please, if you're a tech head, just have a conversation. Alafu iko ni app inashinda ikidj update. So, exactly. Akinani wakitoa ngoma mpya. Sweet. Kwa sasa hivi kuna abandoned gospel. Sijui kama umeisikia lakini. Sitasikia. Hiyo hata najua kuna mtu hapa hajaisikia bado. We. Tuende kasi. 3, 2, 1, go. We. Ni kako na kapembe kadogo alafu ni kanono. Rhino. Yes. Sitajua. Ni a type of fish, alafu it's supposed to be very intelligent. Ni karefu kidogo kanapenda kufanya fanya. Dolphin. Yes. Dolphin. Woof. Dog. Kidogo ni kuambia Bosco. Pass. King of the Jungle. Lahog. Yes. Hapana. Ni bado ni kitu naweza. Ni una, but ni vile sijui ku-explain haraka. Hata kuku. Doggy. Hapana wewe. Snake. With a big trunk. Elephant. Yes. Tafuta kitu kingine ya kusema. Inakanisupu is a very beautiful one. Peacock. Hapana. Ni kadogo. Kananga story na mtu. Parrot. Opposite yake ni moth.
really, why are you trying to confuse me? Okay, it's my turn. No, wait, Goja. Butterfly. Nikadogo. We parrot si dogo, surely. I've done like this. Parrot. Peacock. I love the moon and the moth. Sasa kwanza unanikonfuse. Moth si ndio opposite ya butterfly. Anyway. Hakukanga kitu. Wacha nipate kitu yenye yenyewe hizi hata sijui. Si unaona anga. Kwanza alpaka. Alpaka sasa ni gani? Alpaka ni kanaka white grey hivi alafu kana. Malai. Enda kuonyesha hiyo picha. Utanionyesha. Hii hata ukinifanyia nikasi elewi. Tell the next. Sorry. Okay. Okay, hii yetu haina nini mingi because I am telling you hizi ni za wazungu. Ni za wazungu? Unless you want to try. Tutatengeneza za wa Kenya. Tengeneza act it. Ama act it to. Act it to? Hey. Shower. Ati, hey. Sivira jaribu kuivuta. Unajua wimbo? I am binisha kipenda wewe. Get ready. Popcorn. Nimetoka bafu, yani nimekaa tu home. Popcorn, Netflix. Netflix and chill. Watch a movie. Yeah, lakini ni home movies. Tuende kazi. Oh. Yeah, aitwa Bada Boy. Hey, Bada Boy. Pangye wiki ntibeta. Nyimbo zao zinaitwa aje? Guy. Za okay na iko hapa but imepotea. Hiyo pass lakini surely. He? Wakati maki unanishtua. You are scaring. Something beats. Luka. Tashida hapo. Ni Afro. Afro beat. Yeah. Oh. Holding your tongue. Nakumbuka. Guys, ati kai keki. Coffee cake. Anyway, hii imekataa. Yaani imekataa kutoka. Tumepata mods. Na ni gani? Home movies. Na whole time. Oh, Afro si ungeniambia kenye tu umevaa juu si Afro beat. Afro. Yenye uko nayo na unashinda kuniambia. Nani amekwambia hii? Hii si nywele. Hii si Afro. Afro si inakuanga tu this general shape. Yeah, no, sinipigia kelele by the way. Surely. Sinipigia kelele. Mimi ukinipigia kelele, mi wasisemi hivyo. Unanishautia? Ah. You are screaming. Ah. Unatumia explanation, inaitwa explanation. Okay, let's say. Your sentence unamaliza na capital. Yani unaniongelea na capital letters. Si hata umetoka sasa kuniongelesha hivyo. But hebu imagine mtu akutext na capital letters. Utadu? Mtu anakuambia money. This one cannot be helped. Ani msinishautie. Na yeye akishout ako tu sawa. Hebu cheza. Hebu last round. Nikicheza last round nikuulize. Hebu imagine mtu anakutext the whole time na capital letters. Na simu ni yangu. Na hatumii emoji. Hatumii emoji. Na yeye anatumia sana. Kwa sahi. Bwede mwenye aliongeza react kwa WhatsApp. Ati una kutext, una react. Yani inanionesha notification umereply lakini ni kureact. That is so offensive. Hata ili useme hi ama ho, ha, whatever. Guy kureact kwa meso. Nisi kama kuna kitu yole iboka ayo. Na inangianga ting. Ati hi. Ama nimeandika sentence mzima, paragraph. Alafu unapata tu mtu ameandika. Mi kwanza ndakupea hii. Badala useme tutamit. Badala uniambia tutamit. Yeah. Wait, pass. Kwa movie kanapenda kuzunguka. Signal. Connecting. Ni kanyama. Okay, pass. Kanyama kwa movie. Ni huyo unakumbuka mwenye ulikuwa unaniambia tunamshika? Yeah, mouse trap. Mouse. Aha, pass. Nyuki. Nzi. In English? Usha sema. Zi. Ule mnukombea. Iyo time nikuwa kwambia story na Vixen. What was the answer before? Fox. Yes. Hey, hey. Kanakuwa kakubwa. Alafu ni. Na kanono. Alafu kimkasirisha alafu mamanga na miguu mbili. Alafu anaweza kupiga baya sana. Kangaroo. Hapana, hananga pochi ni mkubwa tu.
Okay, na huwa nalala sana. Like kuna sisi ni msleepy. Okay, pass. Ulikuwa zaidi najua sasa. Sasa alafu unanipigisha hadi story. Alafu anafanyanga hivyo. Ndio nione yenyewe. Maybe is that one. Surely. Mouse, fly. Yaani nimepata tatu. Sasa wombat. Sasa hii ni kama sasa imeniliactia. Guy. Ama wewe iku offend? Ni cheza yako ya mwisho. Ama yako wewe iku offend? Tu cheze tu ya mwisho.